Dogo, Sheikh. Nipange, amisi wapange kwa mstari sasa na wao. Wapange vizuri huko. Chekai. Wangeongezeka wa kumpa huyu bwana. Wewe nenda tu, yani unaenda. Tunapiga video hapo. Yaani ukishachukua unatoka. Amisi. Wapange basi huko. Amisi, hapo wapange, hata tukimaliza hapa tunaanza kupanga tena. Ngeza spidi she. Usirudi tena hadi ifuate. Kale huko shaba. Sasa hapa angalia kuzunguka na matent. James. Nitafutia vijana hapa nasaidia kwa sababu nasaidia tena hadi mwanamume. Wale watoto wa pale niletee. James, hebu mtakie mama. Huyo hapo. Kama namba 2.
Rudi nyuma tu, rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma. Sio sasa rudi mtaani. Wewe unasimamia huku. Unawekea huku. Sibwage sele vilaini hiyo. Kwa ya chama nina wajabu tuwa rekodi. Vivi nenda sasa. Tunarekodi. Tunarekodi bana. Subiri kwanza. Subiri. Ngapi wewe bana?